Bwana tajiri, hapa leo nimetembelea mazingira ya Kigamboni Mwembe Mdogo jirani na chuo cha afya. Leo nimekuja kutangazia nyumba hii hapa. Hii nyumba inauzwa kwa bei ya milioni 32. Eneo lake lina ukubwa wa mita 714. Eneo limepimwa, lina approved, lakini pia kiwanja chake ni kona plot, kina barabara mbili ambapo barabara ya kwanza ni hapa, lakini pia barabara ya pili inapita hapa ubavuni mwa hii nyumba. Umeona? Nyumba ni hii, ina baraza mbili ya nyuma na mbele. Lakini pia na vyumba vitatu. Viwili ni master, sebule dining pamoja na jiko. Umeona? Hili lote ni eneo lake la mbele, lakini pia kwa nyuma pia kuna eneo jingine. Nyumba ni hii iliyojengwa kwa mfumo wa kisasa sana kama unaviona. Umeona? Na hapa nataka nikuonyeshe beacon ili uweze kujionea vizuri zaidi. Beacon hii hapa. Hii nyumba imepimwa ila bado hati yake haijatoka tajiri. Lakini nyumba imejengwa kwa mfumo wa kisasa kama unavyoona. Ameshaweka floor ndani. Ameshapiga bandering ya kubeba body. Ameshaweka magrill kama unavyoona, ameshachimba shimo la choo. Umeona? Lakini pia nyumba ni ya kisasa. Milioni 32 tajiri unajipatia hii nyumba, inatupwa, inapatikana Kigamboni Mwembe Mdogo jirani na chuo cha afya. Umeona shimo la choo ni hili hapa. Nyumba ni hii upande wa nyuma, mazingira ni mazuri kabisa. Kama unaviona, mtaa mmoja mzuri pia. Mazingira haya hayakaliwi na maji tajiri. Hii ni baraza ya jikoni. Umeona jiko ni hili hapa. Nyumba ni hii. Nyumba ni ya kisasa sana tajiri. Lakini pia kama unauza nyumba, unauza beach plot, unauza yadi, unauza go down, unahitaji mlinzi, unahitaji fundi nyumba, fundi umeme, unahitaji fundi kisima, unahitaji wafanyakazi wa ndani, naomba nitafute kupitia 0783027994, plate namba ya pili 0674285326. Karibuni sana Kigamboni Mwembe Mdogo jirani na chuo cha afya. Karibuni sana.